Baba mfalme mwenye nguvu na uwezo wote, tena twanyenyekea mbele ya ufalme wako, tukikuinua, tukikutukuza kwa sababu wewe pekee ndio umekamilika. Tunasema ni asanti kwa sababu ya wakati huu umetupea Jehova, tena tunanyenyekea mbele zako ili tupate kusikia vile unavyotaka kusemea mioyo yetu Bwana. Tunakuomba ya kwamba ukaweza kushika nafsi zetu Bwana, ukaweza kushika Jehova hata mawazo na fikira zetu mfalme wa wafalme. Ukazitawala kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu. Tunaomba ya kwamba ukaendelea kutushushia Roho wako Mtakatifu ili aweze kutusaidia kuelewa vile unavyotaka kutuambia wakati huu Jehova. Ni asanti Mungu kwa sababu hata mimi najua ya kwamba utanishika, na najua ya kwamba utaniongoza na utaniwezesha kwa nguvu zako na Roho Mtakatifu, ya kwamba nitaweza kulinena neno lako mfalme kama vile ungependa Jehova. Ninajiachilia mikononi mwako Mungu wangu, nikiomba ya kwamba ukaweza kuushika ulimi wangu Jehova. Mungu wangu, kama vile ulivyoambia Musa ya kwamba wewe ndio unayepatia mtu uwezo wa kuongea, nami ninaomba ya kwamba ukanipe uwezo na ukanipe ufunuo wa neno lako Jehova. Tunaomba hayo kwa kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Nanyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu kwa sababu ni yeye ametunehemia wakati huu ili tukuje mbele zake tumtukuze na pia tuliabudu jina lake. Jina langu ni Lea wa Maitha Mbogwa. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ameniwezesha kuilinda na tena kuhifadhi imani yangu katika kwake, na ninajua ya kwamba kwa nguvu zake na kwa uwezo wake ataendelea kunilinda na kuniwezesha kwa utukufu wa jina lake. Furaha ninayo ni kujua ya kwamba yeye ndio aliyeanza hii kazi ndani yangu na ataendelea kunifunulia na kunijuza zaidi nguvu na uwezo wake na mawazo aliyonayo juu yangu ndio niweze kuishikilia imani. Nitaanza na kupeana mfano wa mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa akiwa kiumbe cha husika. Sijui kama hicho ndio Kiswahili sahihi. Lakini mwanadamu aliumbwa ili aweze kuwa na uhusiano mmoja kwa mwingine. A social being. Na katika ile, kwa sababu ya hivyo mwanadamu aliumbwa, ndio maana tunapata ya kwamba hatuwezi tukakaa peke yetu. Kwa mara kwa ingine tunatafuta kuwa na marafiki, tunatafuta kuwa na ushirika na watu, ndio maisha yetu iweze kukamilika ama kuendelea. Na unapata ya kwamba urafiki tunaopata ama uhusiano tunao na mmoja kwa mwingine unakuja kwa njia tofauti. Kama sasa kuna watu wamejuana kwa sababu ya ushirika tunao kuwa nayo katika hili kanisa. Tulijuana hapa katika huduma ama katika ushirika. Na pia kuna wengine tuko nao katika hili kanisa lakini hatujuani kwa sababu hatujawahi pata nafasi ya kukutana hapa ama nafasi ya kufanya tukajuana. Kuna wengine tunajuana kwa sababu ya mahali tunaishi kwetu manyumbani. Maybe ni neighbors wetu ama tunahusika kwa mambo moja ama nyingine. Maybe kuna wale wako na chama. Kwa hivyo wanajuana kulingana na jambo lile. Kuna wengine wanajuana kwa sababu ya mahali wanafanya kazi. Kuna wengine wanajuana kwa sababu alipata kujulishwa na mtu mwingine aliyekuwa mnajuana na yeye. Kwa hivyo mwanadamu, njia za zile tunajuana zinakuwa ni tofauti. Na nilikuwa ninaangalia naona kama vile pia mwanadamu mnajuana kulingana na mahali mlikutana. Hivyo tu pia nilikuwa ninalinganisha
vile Mungu huyu tunayetumikia ama huyu Mungu tunayekiri kuwa Mungu tunajuana na yeye kulingana na uhusiano wetu na yeye. Ama ulipata kumjua kivipi? Uliweza kumuelewa kivipi? Bwana asifiwe. Unapata ya kwamba wengine walipata kumjua kwa sababu kutoka mwanzo walizaliwa kutoka katika familia za Kikristo. Kwa hivyo wakiwa watoto walishikwa na wazazi, wakapelekwa katika mafundisho, na kwa hivyo wamekuwa wakijua huyu Mungu ako namna gani. Wengine wetu tulikuja kumjua kama tuko wazima tayari. Baada ya kuzunguka duniani, tukakuja kujulishwa maybe kwa mikutano ya mahubiri, maybe crusades, ama maybe tulipewa mwaliko, tukaingia katika kanisa, ama tulienda katika mazishi, ama kulikuwa na harusi. Kunalingana na ulikutana na Mungu wako kivipi. Kuna wengine tulijuana na Mungu kwa sababu tulikuwa tunapitia hali, na katika ile kutafuta suluhisho tukakosa. Na tukajua ya kwamba kuna Mungu tunasikia akiambiwa ya kwamba anasuluhisha. Kwa hivyo tukakimbia pale. Kwa hivyo nilikuwa ninatazama, naona uhusiano ule tuko nayo na Mungu inalingana kwanza, ama inalingana na vile mulijuana na yeye. Pia kulingana na vile munaendelea kujuana na yeye, ama kulingana na vile unaendelea kumtafuta, ama kulingana na vile unaendelea kufundishwa kumuelewa vile Mungu yuko, kwa hivyo uhusiano wenu unaendelea kukua. Na kuna wengine kulingana na vile alifundishwa Mungu yuko, kama hamtafuti urafiki ama ujuzi wake kwa Mungu uko mahali pale. Kwa hivyo nilikuwa napatia neno langu kichwa ya kusema kumuelewa Mungu, ama understanding the nature of God. Ninataka kuamini ya kwamba sisi wote tuko hapa kwa sababu tunaamini ya kwamba Mungu yupo. Na hata kama kuna mmoja ama kuna mwingine anaweza kuwa haamini ya kwamba Mungu yupo, haezi badilisha kuwa ukweli ya kwamba yeye yupo. Na pia ninataka kuamini ya kwamba tupo hapa tumuelewe na tumtafute Mungu kwa sababu maisha yetu ni yeye ameishikilia, na tena ni yeye anayetuongoza, na ni yeye tunayetumainia, na yeye pia ndio tunayemtegemea. Kwa sababu hiyo nikaona ya kwamba inapasa kwa hivyo tumtafute huyu Mungu kwa bidii, ili tuweze kumuelewa jinsi alivyo, tuweze kumjua na umungu wake, tuweze kumuelewa kwa mawazo yake, tuweze kumuelewa kwa matendo yake, ili nasi tumaini letu ama imani yetu iweze kusimama na kupandwa vyema ndani yake. Kwa sababu nilikuwa ninatazama naona kulingana na vile unamjua Mungu, hivyo ndio maisha yako inaelekea. Maisha yako inaelekezwa kulingana na vile huyu Mungu unamuelewa. Kipimo kile Mungu umemchukulia, hivyo pia ndio maisha huwa inafanya nini? Inaongea. That is the way our life huwa ina reflect. Na nilikuwa ninatazama naona ya kwamba kulingana na vile umemjua na kulingana na vile umemuelewa, imani yako pia inasimama vile. Ukimuelewa ya kwamba yeye ni Mungu muweza yote, utaweza pia kupanda imani yako kabisa kwake na kuachilia mambo yote akaweza kuielekeza. Lakini ukimjua ya kwamba ni Mungu anayetenda haya na mengine hatendi, inakuwa ni hivyo tu, unampatia mengine, lakini kwa mengine unajisukuma, unajifanyia wewe mwenyewe. Na nilikuwa pia natazama naona katika maisha yetu ya maombi inategemea pia vile tunamuamini huyu Mungu. Imani yetu ile tumepanda ndani yake iko vipi? Kwa hivyo kama imani yako imekamilika, kama imani yako imesimama, hivyo tu ndio maisha yako ya maombi itakuwa pia iko juu.
na itakuwa pia ya kumtege, ya kumpatia huyu Mungu mambo yote akaweza kukuelekeza. Nilikuwa ninaona ya kwamba pia kulingana na vile tunavyomuelewa Mungu ndio tutaweza kudumisha uhusiano wetu na yeye. Kama kwa ukweli unaamini ya kwamba yeye ndio anayeshikilia imani yako, yeye ndiye anayekupatia nguvu ya kumtafuta kwa maombi, pia utaweza utaifanyia kazi ile imani yako na utaongezea ile wakati wa kumtafuta kwa maombi ili uweze kudumisha uhusiano wake na yeye, that to retain that true relationship with him. Nilikuwa ninatazama naona pia katika kumjua Mungu vile alivyo, utaweza kuyaweka matarajio yako kwake na hata kuachilia wakati unafanya maamuzi ya maisha yako, the decisions of your life, utaweza kumuachia kwa sababu umepata kumuelewa na umepata kumtumainia kulingana na vile unamjua na msimamo wake na ukuu wake na ukweli wake. Na kama vile pia sisi tunayo hamu ya kumtafuta na kumjua huyu Mungu, hivo hivo tu ndio pia Mungu anayo hamu ya kujijulisha sisi kwake ili haya yote tunayofanya yakaweza kusimama. Na nilikuwa ninaangalia katika maongezi yake na Musa katika kile kitabu tumesoma Kutoka tatu. Na nikaona ya kwamba wakati ule Musa alikuwa katika malishoni akiangalia kundi la mkwewe Jethro, aliona moto ukichomeka. Na Musa akatazama na akataka kujua huyu moto unaochomeka lakini hauteketei, mbona hilo jambo linatendeka hivyo? Na kwa hivyo Mungu Musa akafikiria kugeuka ili aende akajue ama akaelewe zaidi vile huko. Na wakati Musa aligeuza, hapo ndio Mungu alimnenea. Na nilikuwa ninaangalia nasema ya kwamba kila wakati Mungu anakuwa anagoja sisi tumgeukie ili aweze kunena na sisi. Hata kama anataka tumjue zaidi, hata kama anataka uhusiano wetu na yeye ukue wa kiwango cha juu, hata kama anataka tumuelewe na umungu wake, pia kuna jukumu ya sisi. Anagojea sisi mpaka wakati utafanya huo uamuzi wa kumsongea yeye, wa kwenda kumtafuta ili na yeye aweze kujitokeza, ili aweze pia kujionyesha kwetu. Na wakati Musa alipogeuza, Mungu alimnenea na akamuita, akamwambia Musa, Musa, usipite hapo. Kwa sababu alijua nini? Ya kwamba ukuu wake Musa hangeweza kuufikia kwa hali aliyokuwa nayo. Kumbuka ya kwamba Musa alikuwa mahali pale kwa sababu alikuwa ametoroka kwenye nchi ya Misri kwa sababu alikuwa ameua huko. Kwa hivyo alikuwa ameenda katika nchi ya Midiani kwenda kujificha ili akiogopa ya kwamba pia kule Misri watamuua kwa lile tendo alikuwa amefanya. Na akapata kukaa huko miaka mingi, almost miaka 40 mpaka hii wakati Mungu alikuwa anamnenea. Kwa hivyo nilikuwa ninatazama naona ya kwamba Mungu alikuwa anajua ya kwamba Musa hajatosha kuwa anaenda karibu na yeye, ama hajatosha kumtazama Mungu na ukweli wake ama na usafi wake. Kwa hivyo Mungu alitaka kwanza kutengeneza moyo wa Musa na kusimamisha maisha yake ili apate, akiongea na yeye wanapata kuelewana. Na nilikuwa ninatazama katika hili neno tumepewa mada ya hii mwaka 2021, Isaiah 1:18. Ya kwamba pia Mungu ametupatia mwaliko. Anataka tumsongee ili tuweze kupata kikao na yeye, tuweze kusemezana.
Lakini Mungu akitutazama pia, kuna vile anaona ya kwamba hatujatosha. Kuna viatu pia tuko nazo katika maisha yetu tunafaa kuzitoa. Lakini furaha yangu nilikuwa nayo ni ya kwamba hata kama Mungu alikuwa anatazama Musa na anaona ya kwamba kuna viatu amevaa na anafaa kuzivua, haikumzuia kumuita Musa. Haikuzuia kumuongelesha Musa. Kwa hivyo nilikuwa ninatazama naona ya kwamba huyu Mungu ni Mungu wa huruma. Na huyo Mungu ndio hata wakati huu anatuita, anatunenea. Kwa sababu kutoka mwanzo Mungu ameishi akiwa Mungu wa huruma. Kwa hivyo tunafaa kuangalia Mungu na njia, na roho yake ya huruma. Ya kwamba hata kama tuko na upungufu katika maisha yetu, ya kwamba hata kama hatujatosha, hata kama tuko na dhambi, hata kama hatujamjua na hatujamuelewa kwa vile angependa tumuelewe, hatujakamilika mbele zake, tuwe na furaha kwa sababu huyu Mungu amejawa huruma. Nilikuwa ninatazama wakati Mungu alipokuwa anatupea Yesu Kristo ili aende msalabani kufa kwa ajili yetu. Tulikuwa waovu, tulikuwa watu wachafu mbele zake. Lakini hata kama tulikuwa katika ile hali, hakuzuia kuleta mwanaye Yesu Kristo. Kwa hivyo hata kama wakati huu tumepungua, tusikue na shaka ama tusikie kama tuko na upungufu wa kwenda kumregerea Bwana ama kusongea kwake tena. Mungu akanena na Musa wakati ninaamini ya kwamba kuna vile Mungu alifanya mpaka Musa akatoa zile viatu. Akamwambia ya kwamba mimi ni Mungu wa baba yenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nilikuwa nafurahi ya kwamba Mungu ya kwanza alijitambulisha kwa Musa. Ni nani huyu anayemnenea Musa? Kumbuka ya kwamba Musa alikuwa naona moto na alikuwa anashangaa huyu moto ni wa aina gani. Kwa hivyo wakati alienda pale, Musa bado alikuwa hajaelewa. Lakini Mungu akajitambulisha kwake ili Musa apate kuelewa ni nani huyu aliyemuita kwa njia ile. Kwa sababu huyo ulikuwa mwaliko Mungu amempatia kupitia moto. Akamwambia ya kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Mungu alimwambia hivyo, Musa aliinama na akaficha uso wake. Kwa sababu gani? Alielewa ya kwamba hafai kusimama mbele zake Mungu. Ukuu wake ni mkubwa ya kiasi ya kwamba vile Musa alikuwa mnyonge, vile Musa alikuwa ametenda dhambi, vile Musa alikuwa amesimama kwa wakati ule, hakuwa amekamilika kusimama mbele za Mungu. Na nilikuwa ninatazama na jiuliza, kama vile Musa aliweza kutambua ukuu wake Mwenyezi Mungu, anaona ya kwamba yeye akiwa katika ile hali hawezi enda tu, hawezi jitokelezea, hawezi enda zaidi ya mahali Mungu amemwambia asiende, kwa sababu alielewa hatari za kuingia katika uwepo wa Mungu akiwa amejichafua. Alielewa hatari ya kuingia mbele za Mungu akiwa hajasalimika. Nilikuwa ninatazama na jiuliza, sisi tumemjua Mungu kiasi na ukamilifu wake? Have we known this God in his true righteousness? Ama hata kama wakati tunaenda kufanya huduma, ama wakati tunaenda mbele za madhabahu ya Bwana, ama wakati tunaenda tu, tuko tu mahali tunaishi, tuko na ile uoga ya kwamba tunafaa kuwa tumejisalimisha kwa sababu huyu Mungu ni mtakatifu, na kama vile tuko hatufai kumuendea ama kusongea mbele zake na uchafu wetu. Kwa hivyo nilikuwa ninatazama naona ya kwamba katika ile hali ya kuishi, whether tuko katika madhabahu yake ama tuko katika maisha yetu ya huko nje, ni vizuri tujitazame kwa kila siku. Kwa sababu huyu Mungu yupo kila wakati na kila mahali tulipo. Anatutazama katika vile tunaishi. Tujue ya kwamba Mungu anatutazama katika hali yetu ya maisha na anatu he's counting our sins, or he's counting, yani
vile tunatengana na yeye katika dhambi zetu. Na Mungu aliendelea kunena na Musa na akamwambia ya kwamba ametazama watoto wake kule Misri, wana wa Israeli, na amesikia kilio chao vile walikuwa nateswa na wana wa Misri. Na alitaka Musa aende akafanye nini? Aende akaokoe ama aende akatoe watoto wa wana Israeli kutoka kutoka mikononi wa Misri. Na nilikuwa ninatazama naona ya kwamba Mungu kila wakati, kwa nini tunafaa kumuelewa ya kwamba hata kama tunapita katika hali ngumu, hata kama tunaona ya kwamba Mungu ametuachilia, hata kama tunaona katika zile hali zote zinafanyika katika nchi yetu, hata kama tunaona kwa vile ilifanyika hata mwaka uliokuwa unapita, huu ugonjwa ulikuja hatukuwa tunaelewa, hata wakati huu hatuelewi ni ugonjwa wa aina gani. Nilikuwa ninapata ufunuo ya kwamba Mungu ameketi katika kiti chake cha ufalme na anaelewa haya yote. Yeye ndiye ako na ujuzi kwa nini haya mambo yanaenda vile yanaenda. Na si ati ya kwamba ametusahau, na si ati ya kwamba hatuoni, lakini aliambia Musa ya kwamba wakati wangu umefika wa kwenda kuokoa wana wa Israeli. Kwa hivyo tujue ya kwamba Mungu ana wakati wake. Nilikuwa ninatazama naona wana wa Israeli walikuwa wamekaa kule Misri zaidi ya miaka 400. Na wakati Mungu alikuwa anateua wa Israeli kuwa kama his nation, ilikuwa kitambo sana, hata wakati Abrahamu alikuwa yuko hai. Na yeye ndiye alinenea akamwambia ya kwamba nitakufanya ukue a nation. Na hiyo nation kuna wakati itakuwa wako slaves kwa in a foreign land. Kwa hivyo sasa nilikuwa ninatazama naona Mungu akiambia Musa ya kwamba mimi ni Mungu wa Abrahamu. Ni kwa sababu wakati aliambia Abrahamu ya kwamba watu wako watakuwa watumwa katika nchi ya Misri, lakini kuna wakati nitakuja na nitawaokoa. Kwa hivyo wakati ulikuwa umefika na Mungu alikuwa ameona ya kwamba huu ndio wakati umefaa. Na ndio maana amekuja kunenea Musa akimwambia ya kwamba ameona kilio cha wanawake. Kwa hivyo wakati nilikuwa naona ya kwamba pia wakati ni wa Mungu. Tunafaa kujua ya kwamba hata kama tunapitia hali gani, hata kama mambo inaenda namna gani, Mungu ako na wakati wake. Hatuwezi usukuma tukaupeleka mbele, hatuwezi ushika ukakosa kusonga. Lakini wakati wake ukifika, huwa anakuja na anajionyesha kwetu. Huwa anakuja na anafanya na anasimamisha maisha yetu kulingana na yale mawazo alikuwa nayo kutoka mwanzo. Kwa hivyo Mungu wakati wake umefika wa kutoa wana wa Misri kutoka wana wa Israeli kutoka kwa Misri. Kwa hivyo Mungu anajitambulisha kama Mungu wa Abrahamu kwa sababu kuna ahadi anakuja kuweka. He is a covenant keeping God. Kuna ahadi alifanya na Abrahamu. Na wakati huu ndio umefika wa kutimiza ile ahadi ya kwamba atakuja kutoa watoto wake kutoka utumwani. Kwa hivyo pia nilikuwa ninatazama naona ya kwamba huyu Mungu tumuelewe kama Mungu anayeweka ahadi zake. Mungu anayeweka agano na anakuja kuzitimiza. Kwa hivyo hata kwa maisha yetu, tukimtafuta na tukieka imani yetu, tujue ya kwamba ni Mungu anayeweka agano zake na kuna wakati wake wakuja kuzifanya zisimame, na ako na maisha yetu kwa kila siku na kwa kila wakati. Nilikuwa ninatazama hili neno, hii theme Mungu alitupatia katika Isaiah. Anatualika, anatuambia kwamba anataka tukue na wakati wa kusemezana. Kuna jambo Mungu anataka kutueleza. Kunayo jambo ametubebea katika moyo wake na anataka sisi tujue. Nilikuwa ninatazama pale naona ya kwamba
Mungu alimuendea Musa na akamuita kwa wakati ule. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa amemteua, amemchagua kwenda kukamilisha jukumu lake ama kwenda kufanya kufanya ile agano lake liweze kufika. Alimchagua yeye ya kwamba ndio atatoa wana wa Israeli kutoka Misri, yeye ndiye atawakomboa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Kwa hivyo nilikuwa ninatazama na sema ya kwamba hata wakati huu Mungu anatuita, kuna jambo analotuitia. Na wale watakao tii sauti yake, Mungu atakuja na atatusemea. Mungu atakuja na atatuelezea. Kwa hivyo ni jukumu ya mimi na wewe tumsongee Mungu ili tukaweza kujua kwa nini ametuita. Ni nini hii ametubebea anataka kuachilia? Kwa sababu aliambia Musa ya kwamba nimeshuka ili nikuje nikomboe watu wangu. Kwa hivyo Mungu kuna ukombozi ametubebea. Na huo ukombozi ni sisi tugeuke kama vile Musa aligeuka ili Mungu apate kunena. Lakini tusipogeuka, Mungu hatanena. Atakaa na ile maneno yake. Na tutakuwa sisi ndio tunaumia. Kwa hivyo ni mimi na wewe tuweze kushuka chini, tuweze kunyenyekea, tuweze kumtafuta huyu Mungu kwa maombi, tuweze kumtafuta huyu Mungu kwa neno lake ili tuweze kujua ni nini anataka kusema. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninatazama hiyo neno tumesoma katika John 14. Ni maneno ya mwisho ile Yesu alikuwa ananenea his disciples. Na alikuwa anawaambia ya kwamba walikuwa na maswali wanaulizana. Na ya Thomas akamuuliza, wakati Yesu alimwambia ya kwamba kuna mahali anaenda. Wakati Thomas akamuuliza ni wapi huku unaenda? Yesu akamwambia ya kwamba mahali anaenda, yeye ndiyo njia. Yeye ndiyo ukweli na yeye ndiyo uzima. Wakaendelea kuongea. Na Filipu akamuuliza, Yesu akamwambia ya kwamba yeyote amemuona na yeyote anayemjua Yesu anamjua Mungu. Na hawakuelewa yale maneno. Na hata wakati huu Yesu ndiyo anatuambia hata saa hizi ya kwamba huyu Mungu tunayetafuta kuelewa, huyu Mungu tunayetafuta kumjua, kama tunamjua Yesu, hata Mungu tunamjua. Hata kama tumemuona Yesu, hata Mungu tumemuona. Kwa sababu Mungu ndiyo aliyetuma Yesu Kristo aje asimame kwa nafasi yake. Kama vile tu alituma Musa kule Misri asimame kwa nafasi yake, sisi ametutumia mwanaye Yesu Kristo ili asimame kwa nafasi yake. Afanye ile kazi angekuja yeye mwenyewe kuifanya ndani ya maisha yetu. Ni vizuri tutafute tuweze kuelewa vizuri huyu Yesu ako namna gani, ili tuweze kuelewa jinsi Mungu alivyo. Neno la Mungu linatuonyesha kwa ukweli ya kwamba Yesu ni upendo. Yesu ni mwenye huruma. Yesu ni yule aliyependa hata maadui zake. Yesu ni yule aliyeponya. Yesu ni yule aliyeokoa. Yesu ni yule aliyetafuta wale wamepotea. Kwa hivyo hivyo ndio Mungu ako yupo hata wakati huu. Kwa mfano wake Yesu Kristo, tunapata kuelewa huyu Mungu tunayetafuta, huyu Mungu anayetupatia mwaliko tuweze kukaa chini na yeye tukasemezana ako namna gani, ako vile Yesu Kristo amemsimamia. Neno la Mungu linasema ya kwamba yeye is a reflection of who God is. Kwa hivyo Mungu hatabadilika. Hivyo Yesu alituonyesha ya kwamba hivyo ndio ako hata wakati huu, ndio huyo Mungu vile ako. Neno la Mungu katika kitabu cha Revelation anasema ya kwamba yeye ni Alpha na Omega, the beginning and the end. Na nilikuwa ninamtazama naona. Kwa hivyo ule Mungu aliyekuwa na Abrahamu ndiye pia Mungu wa ufunuo.
Huyu Mungu habadiliki na hata wahi badilika. Kwa hivyo tukimtafuta, tujue tunamtafuta ule Mungu habadiliki. Tunamtafuta ule Mungu hata wahi badilika. Kwa hivyo hata kama tunatafuta miungu ama Mungu na njia ingine, tujue ya kwamba ule Mungu alijihidhirisha kwa Musa akasema, yeye ndiye Mungu wa Abrahamu, yeye ndio pia anayesema pale katika Ufunuo ya kwamba mimi ni Alfa na Omega. Vile mulinijua kutoka mwanzo, hivyo ndivyo nivyo mpaka wakati huu. Aliambia Musa, akamwambia kwamba I am who I am. Mimi ndivyo. Kwa hivyo hata wakati huu anatuambia ya kwamba yeye ndiye the I am. Hata badilika na hata kosa kuwa vile. Yeye ni Mungu aliyekamilika. Yeye ni Mungu, hahitaji sisi ndio uungu wake uweze kutosha. Yeye ndiye Mungu, yeye hahitaji ati uaminifu wetu ndiye yeye aweze kubadilika kwa mfano wake. Yeye ni I am. Na ndiye aliambia Musa ya kwamba enda uambie watoto wa Israeli ya kwamba I am Yawe, Mungu wa Abrahamu, ndiye amekutuma kwao. Kwa hivyo alitaka kumwambia ya kwamba kule wana Israeli wanaishi wanaona miungu mingine, kwa sababu wana wa Israeli, wana Misri, hawakuwa wanamuamini huyu Mungu. Walikuwa na miungu zao kulingana na wakati ama kulingana na matokeo. Kwa hivyo alitaka akienda kule aambie wana Israeli ya kwamba mimi sitoshani kama ya zile miungu wanazoziona kule. Hata wakati huu tunaishi, tumekuwa wakubadilisha Mungu sana. Tukitafuta suluhisho za maisha zetu, tumebadilisha Mungu sana. Kwa sababu tumeenda tunaambiwa ya kwamba Mungu anasema tutoe sacrifice juu zinakaa aje. Mungu anasema ya kwamba tupande mbegu ndio sijui maisha yetu ikue namna gani. Sijui tuende sijui kwa prophet gani, yeye ndio ako na suluhisho ya maisha yetu. Tumemfananisha huyu Mungu sana. Tumekosa kumtii na kumuona kama vile Musa alimuona na umungu wake mpaka akaficha uso wake. Tumekosea huyo Mungu heshima. Tumekosa kumuinua na ukuu wake. Tumekosa kumuinua na umungu wake. Na ndio maana anatuambia kwamba akitutazama hawezi sema ya kwamba hatuna viatu za kuvuliwa. Lakini anasema ya kwamba tukumbuke yeye ni upendo. Kwa hivyo ninasimama tu kusema ya kwamba kitabu cha Mungu, Biblia takatifu, imemweleza Mungu sio tu vile leo tumemsoma katika kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Mungu imemweleza kwa upana huyu Mungu ni Mungu wa aina gani. Tuendelee kumtafuta Mungu wa ukweli katika neno lake. Na tukimjua, ni ombi langu ya kwamba tuweze kuishi kulingana na vile anatufundisha alivyo, ili zile ahadi alizofanya kwetu ziweze kukamilika, aweze kufanya kuzifanya zikaweza kushika katika maisha yetu. Nilikuwa ninatazama ukiendelea hapo mbele, nafikiri ni chapter 4 ama chapter 5. Wakati Musa alipofika kule Misri, Mungu alikuwa amemwambia ya kwamba aende atafute wazee wa Israeli, aweze awaambie vile amemwambia ya kwamba amemtuma ili akaokoe wana wa Israeli. Na nilikuwa ninawaza Musa, wakati Mungu alikuwa anamtuma, alimuuliza, alikuwa anasema ya kwamba mimi sitaweza kwenda kusimama mbele ya Farao, kwenda kumwambia vile umeniambia ya kwamba unataka wale wana Israeli watoke. Na nilikuwa ninatazama, ninaona Musa alikuwa anajitafuta, ndio anaona ya kwamba hatoshi. Lakini pia kuna wazo ilikuja ndani yangu nikasema, Musa alikuwa anajua ya kwamba hata kama anaona ako na unyonge wa kunena, alielewa ya kwamba si maneno yake itaweza kwenda kuconvince Paulo.
wala si kuweza kunena vizuri kwake kungemwezesha Farao aweze kusikia yale maneno Mungu alikuwa amemtuma. Kwa hivyo pia nilikuwa naona Musa alikuwa naona kwamba mambo yote inawezekana na huyu Mungu. Ndio maana alimuuliza, mimi nitaweza kwenda kunena namna gani? Na Mungu akamwambia ya kwamba mimi ndiye ninayefanya mdomo unene. Mimi ndio ninayefanya masikio isikie. Mimi ndio ninayefanya hata mwili ufanye nini, ufanye kazi. Hivyo ndio Mungu anatuambia hata wakati huu. Tuache kujing'ang'ania. Tuache kung'ang'ana na nguvu zetu. Tuko na unyonge ndio. Na hiyo katika ile unyonge, Bwana bado anatutaka. Bwana bado anatuita. Kwa hivyo tuache kung'ang'ana. Tujue ya kwamba hivyo Mungu aliambia Musa ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Nitaenda pamoja na yeye na wewe. Tujue ya kwamba kusimama katika imani yetu ni Mungu atatupe neema yake. Na kabisa ameishusha. Ndio maana anatuambia tukae chini tusemezane. Kwa sababu ameshusha neema. Ameshusha upendo. Ameshusha huruma. Ndio maana anatuambia tuache kujing'ang'ania. Mungu atatushika na atatembea pamoja na sisi. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba tuweze kumuelewa kwa uhakika vile alivyo. Tuweze kumjua kwa undani vile alivyo. Ili imani yetu iweze kusimama kwa ukweli. Ili wakati tunapoenda mbele zake kwa maombi, tunaamini ya kwamba huyu Mungu tunamuelewa ya kwamba his yes and amen. Mambo yote inawezekana kwake. Hata katika hali ya nchi yetu. Kama Mungu aliweza Farao kwa nguvu zake, kwa yale mambo alitenda kwa 10 plagues. Hata saa hizi tujue ya kwamba hili jambo haliko ngumu kwake. Tuendelee kumuamini na tuendelee kumtafuta na tumuamini na tumtafute kwa ukweli. Kwa sababu ni sisi amechagua kwa wakati huu. Ili tuweze kuokoa kizazi. Ili tuweze kuokoa nchi yetu. Ili tuweze kuokoa uongozi wa nchi yetu. Tuweze kuokoa hata wale watu hawajamjua na hawajamuamini. Ni sisi ameita ili tuweze kuokoa kizazi. Tusimame kwa ukamilifu. Na anasema ya kwamba neema yake inatutosha. Tushukuru. Baba Mfalme, tunanyenyekea mbele zako kwa sababu wewe umekamilika. Tunasema ya kwamba hakuna Mungu aliye mkuu kama wewe Jehova. Tunaomba ya kwamba ukaendelea kujenga imani yetu kwako. Tunaomba ya kwamba uendelee Jehova kutupatia hekima itokayo kwako Jehova. Ili tukaweza kukuelewa na kukujua kwa ukweli vile ulivyo. Ili tuweze kupanda imani yetu Jehova. Ili tuweze kupanda tumaini letu kwako Jehova. Kwa sababu kama vile umetuambia katika neno lako za Zaburi 9:10 ya kwamba wanaojua jina lako Jehova wanakutumainia. Na wakikuja kwako Jehova hauwafukuzi. Unawashika Bwana ili wafundishe na uweze kuwaeleza vyema vile wewe ulivyo Bwana. Tunaomba ya kwamba Jehova ukatushika kama wanao. Tunaomba ya kwamba Mungu ukatupenda Jehova kama ule upendo ulivyotupenda na upendo wa kwanza Bwana. Tunaomba ya kwamba nguvu yako Yesu Kristo iende Jehova kupanuka ndani yetu Jehova ili tukaendelea kukujua zaidi Bwana. Ili tukaweza Jehova kusimamisha imani yetu kwako Bwana. Hata kama Jehova mambo yako ya magumu, tunajua ya kwamba neema yako itatutosha. Tunasema ni asanti kwa sababu Roho Mtakatifu yupo na tunajua ya kwamba atatuongoza ili tuweze kufanya kulingana na mapenzi yako. Tunakuabudu, tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo. Asanti mhubiri wetu wa leo kwa neno nzuri.